mahamri, chapati, chunga chapati zisiungue, manake inaweza kuwa balaa kwa wale ambao wako na waume huko Nairobi, nasikia wanaitwa wazee. Kama uko na mzee, uchunge sana usichome kaimati na mahamri na chapati sababu ya kimasomaso. Fanya yote vizuri. Katika Twitter na Facebook nimekuuliza, je, unadhani ni kwa nini watu wengi huwa wanashindwa kutimiza malengo yao ya mwaka wanaojiwekea kila mwaka? Anaitwa Alindi His Word Sara anasema, I think because we are not being smart. Poor action plan, Lofty. I'm a victim too. Pole sana kwa kuwa victim na kuombea uwe victor. Kagame Bernard anasema, lack of focus and determination. Sometimes momentum hakuna, Lofty. Asante sana, endelea kutuma jume zako. Niko na Ndindi, yeah. Na vile vile niko na Pastor Alan Kefa kutoka Mavuno, mtaalam wa maswala ya pesa. Nilikuwa nimeuliza, je, huku kujipa raha nafsi, mtu afanye paka kiwango gani? Kwanza ni kusema, binadamu sana sana, tunakuwaga watu wild. Lakini tunakuwa tamed na vitu tatu. Ya kwanza ni imani, faith ile uko nayo. Ya pili ni uoga. Alafu ya mwisho ni kukosa namna. Sasa mimi nitaogelea hiyo ya mwisho kwa sababu pastor ako hapa. Kukosa namna. Kukuogea hizo zingine. Kukosa namna ni kusema kukosa fedha. Yaani binadamu nasema hivi, anaweza fanya jambo mingi sana. Lakini zingine tunawekewa, tunakuwa tamed. Kwanza na imani yetu kama Wakristo wa Uislamu, tunazuiwa. Na ingine ni uoga, pengine punishment. Ya mwisho ni kukosa namna. Kukosa namna ni kama vile sasa hii wakati wa festivities. Unasikia watu wengine wanasema kumekauka sana. Kukauka wanasema hawana pesa, hawana fedha. Na kwa hivyo kukosa hiyo fedha inakulimit sana, inakuzuia kupata ile raha. Lakini ningetaka kusema hivi, kama fedha iko, na pengine pastor pia hapo atatusaidia. Kama fedha iko, sana sana sisi wa Kristo kama mimi pia, tunaonanga kama kufurahi sana ama kupata raha sana ni kama tunafanya vibaya. Naam. Lakini mimi kwangu vibaya ni kama unajifanya ile kitu ni sin. Kwa hivyo kama wewe kujiburudisha ni kwenda kuona wanyama huko porini, ni vizuri uende. Kama uko na fedha ya kwenda Maldives, kwenda Mauritius ama kwenda tu Mombasa hii yetu hapa, ni vizuri sana uende ufurahie. Ndindi, nikukatize hizo kidogo. Labda utupatie mwelekeo katika hali matumizi. Mtu anafaa kuzingatia vitu gani ndio asitumie sana kupita kiasi? Tarehe 31 kama mchungaji alivyosema ikifika, unashika kichwa, mtoto anataka kurudi shule, hujui ufanye nini. Kwanza ni kuangalia mapato yako. Kwa sababu ukianza kutumia fedha mingi kuliko zile unapata, labda ukope hata. Ukope, especially kama juzi niliko na rafiki yangu tukikunywa chai. Anaangalia kwa simu yake anapata message. Sako yake inamwambia unaweza itisha advance dividends. Ile yani pesa yako yenye ungepewa faida na kwa sako itisha advance. Ukachafue. Kwa hivyo unatumia pesa ya kesho kufurahia leo. So advance usijaribu. Katika sherehe. Jikakamue kwa nini? Jikakamue, soma lesson. Kama una fedha saa hii, ujue Disemba haijakuja kwa kalenda kimakosa ama kigafra. Ilikuwa kutoka mwaka jana ulijua itakuja mwaka ujao. Kutoka mwaka jana ulijua Disemba inakuja. Kwa hivyo anza kupangia hapo hiyo Januari. Kama unajua holiday yako itakuchukua pengine 20,000, kama itakuchukua 30,000, pesa yote, anza kupanga kutoka Januari. Kama unatumia 12,000 for example, kwa holiday yako ama festivities, uone Januari huja save 1,000. Ufike March uone hauna 3,000. Sasa anza kukata hiyo mipango. Ujue huwezani na hiyo 12,000. Punguza gharama. Punguza ama usahau. Ama uangalie, maybe mapato yangu kwenye napata, hiyo mapato ama kwenye naangazia kupata mapato yangu, ni njia muhimu, ni njia mzuri kweli, ama nafani badilisha. Ndindi, hii ya kusahau, hii utafanya watu wapigane. Jamaa kose kuleta unga na mchele pale nyumbani, ati sahau. We, mchungaji. Kwangu, ninaangalia msimu huu wa sherehe ukiwa kama ni opportunity. Ni opportunity ya wewe kukaa na jamii yako, ni opportunity ya wewe kufurahisha jamii yako, ni opportunity pia yako kutumia wakati huo kama wakati wa ibada. Lakini opportunity ni kama wakati mvua huwa inanyesha. Mvua ikinyesha, mkulima ambaye hakuandaa shamba lake huwa anaona kama mvua ni chukizo. Mkulima ambaye hakuwa tayari kabla, unajua uwezi lima wakati mvua imenyesha.
unalima kabla mvua ifike. Mm. Na Mungu ametuwekea miezi 12 kujiandaa kwa sababu ya sherehe ya mwisho wa mwaka. Mm. So katika hizi siku ambazo zinaelekea kabla mwisho wa mwaka, ni nini kinatuzuia badala ya kula tatu nile mbili niweke moja, si kila mwezi mpaka ikifika inapofika mwisho wa mwaka niwe tayari nimeweka kando 12 na ninaweza kutumia kwa wakati wa sherehe. Mm. So shida kubwa huja kwamba sisi na ametaja neno la imani, the biggest demonstration ya imani ni kujiandaa. Mm-hmm. Siku ngoja tu. Siku ngoja. The biggest demonstration of faith. Lakini sisi tunafundishwa kuwa na imani, vitu vitafanyika. The biggest demonstration of faith is preparation. So kama haujiandai inamaanisha hauamini kwamba utafika pale. Ukiwa na hakika kwamba utafika pale, then lazima uanze kujiandaa kabla ufike pale. Naam. So ili kwamba inapofika ni mwisho wa mwaka, tayari imani yako ilikuwa imekuambia nitafika mwisho wa mwaka na nimekuwa nikijiandaa kwa miezi hii. Wakati mwisho wa mwaka unafika, uko tayari kwenda katika sherehe zako. Naam. Tunaenda kumalizia. Yeah. So neno lako la mwisho tu labda katika kumalizia katika hii mipango yote. Uh-huh. Alafu nitampa swali lake la mwisho mchungaji tumalize. Mimi nakuanga naangazia sana maneno ya kufanya biashara. Mm. Watu wengi wa Kenya sisi tunaangazia sana sana kuajiriwa kazi. Lakini ukiangazia kama hii wakati wa Krismasi ama hii ya New Year ama mwisho wa mwaka. Watu wengi wenye watapata raha kubwa sana ama raha mzuri sana sio watu wenye wameajiriwa makazi. Aha. Kwa sababu mapato ya mwenye amekuajiri hawezi kuwa kidogo kuliko kwa wewe umeajiriwa. Kwa hivyo ni vizuri sana tukiangazia wenye tumekuwa hii mwaka inaisha, tuangazie mapato yetu kama umeajiriwa kazi. Hiyo kazi inakusaidia kwa sababu watu wengi unapata unaendanga wenye nilikuwa nimesema hapo awali, uko busy body. Kila wakati uko busy. Lakini ukiangazia unapata nini kwa bize kwako? Unapata hakuna kitu. Kama ile kazi haikusaidii, achana nayo. Exactly. Anza biashara ikiwezekana. Tuangazie kama uko na hiyo kipawa. Anza biashara ndio mapato yako iende juu na ukuze uchumi. Asante sana. Shukrani sana Bwana Ndindi, mambo mazuri kabisa. Nimeshukuru sana kaka. Umetufungua macho mchungaji, neno lako la mwisho. Katika shamra kujipanga New Year resolutions. Wakati huu wa sherehe, jambo leo nimekuwa nikizungumza na rafiki yangu mmoja, nitatumia hiyo kama mfano. Na nimemwambia tu waziwazi ya kwamba wakati huu wa sherehe, the best thing ya kufanya ni kwamba ni kurudi nyuma na kuangalia wakati ule mwingine ambapo niliamua kwamba mwaka huu nitafanya. Kabla sijafanya resolution mpya, kabla sijaamua kwamba mwaka mpya naenda kufanya nini, I need to go back nijiulize ule uamuzi nilifanya mwaka uliopita nimeutimiza kiasi gani, such that afadhali hata nirudi kwa mwaka uliopita nijaze yale ambayo sikuyafanya, badala ya kuanza na resolution mpya na nikuwe frustrated. Asante sana. Bila shaka ni Nyoro Ndindi, mtaalamu wa masuala ya fedha pamoja na Pastor Alan Kefo kutoka Mavuno Mashariki, kanisa la Mavuno. Asante, nimekuwa wako Loft Matambo kwenye Kimasomaso. Kuwa na muda mwema, Christmas njema, mwaka mpya wenye mafanikio. Wako Loft Matambo, asante sana kwa kutazama Kimasomaso kwenye KTV.